Wow, asante sana mpenzi mtazamaji. Na kama vile nilikueleza ni kwamba kutoka pale katika afisi za Emmaus Properties, nikakueleza kwamba tutaweza kufika moja kwa moja katika eneo la Matu ambapo kusema kweli, yani hii area iko salama tu. Yani unasikia tu hali ya anga tulivu tu, yani shwari tu. Ukiangalia nyuma yangu mandhari tunakueleza, yani green green tu, hata wewe una enjoy. Ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Karibu sana, langu jina ni Francis Werura na ningali tuko pamoja na mkurugenzi mkuu au kipenda director wa kampuni hii tajika, kampuni ya uzaji wa mashamba, kampuni ambayo imeweza kuithinishwa na serikali, kampuni ambayo iko sawa kabisa, ni kampuni ya Emmaus Properties. Na tunaye director Emma wa Emmaus, yuko hapa. Emma wa Emmaus double E, hii nimempatia kuanzia leo, double E, Emma wa Emmaus. Karibu sana mama. Asante. Una feel vipi tuko Emmaus? Tulikueleza kwamba tutakuja. Karibuni. Karibuni Emmaus. Hapa ni Town View Estate. Wow. Asante sana. Hebu tueleze Emma wa Emmaus. Nilikueleza kutoka pale ofisini tutakuja hapa hivi, na area hii unanieleza kwamba ni area Matu. Mbona mkalipatia hili jina? Sababu ilifanya tuipatie hili jina ya Town View Estate ni kwa sababu katika pahari tuko sasa. Tunaelekeza macho yetu pande ile, tunaelekea tukiona tunaangalia town kabisa. Na kutoka pale town paka hapa ni dakika 5. No. When you are driving 5 minutes to here. So ndio sababu tukaita Town View Estate, kwa sababu tukiangalia hivi tunaelekeza macho yetu kwa town ya Matu. Naam, asante sana. Na hebu zaidi ya hayo, hebu tueleze ni mambo gani ambayo yako hapa yatafanya yule ambaye ni mnunuzi aweze kufika hapa? Kuna maji, kuna barabara, ama hali iko vipi hapa? Hali ni nzuri hapa. Hali ni nzuri kabisa hapa Town View Estate. Kwa sababu kama ulivyoona kutoka hapa kwenda barabara kubwa ile main Thika Garissa Highway, umeona hapa ni like 800 meters kuingia kwa project. Sawa sawa. Hapo mambo ni mazuri na tu Town View Estate imekaribiana na town kama vile nimekuelezea. Police station ya Matu iko hapa karibu. Mahospitali kwanza, the main hospital ya Matu, the 5 hospital iko hapa tu. Ofisi za serikali bado ziko. Pande hii governor's office iko tu karibu sana sana. Na pande ile nyingine hoteli nzuri, hoteli kubwa ya Miami Resort Hotel. Wow. Kwa hivyo hii Town View Estate imekaribia amenities zile muhimu sana katika maisha ya mtu. Wow, asante sana. Pia najua kwamba kuna wazazi wamefurahia kusikia kwamba kuna mashule karibu. Shule bado ziko. Na pia nimeona mpaka makanisa. Hata makanisa. Hospitali. Wow. Eneo hili limekuwa kabisa. Aha. Oh, asante sana. Hebu tueleze, kwa sababu nilikuwa nimesikia kuna phase 1. Hapa tuko pahali tumesimama sasa, hii ni phase 1. Kutoka mahali tumeingilia kwa gate mpaka pahali unaona vikingi zimefika, hii ni phase 1 yote imekuwa fence. Ukiangalia huko kwa fence, all of this round ni phase 1. Yes. Paka huko kwa gate kubwa pale. That is phase 1. Tukitoka hapa, hiyo phase 1 tumeuza tayari. Hii ni sold out. Sasa tumefugua juzi, wiki mbili zilizopita tumefugua phase 2. Phase 2 imetoka pale kuelekea huko. Phase 2 nayo ina plot karibu 78 hapo. Na tayari tumefugua, tumeanza kuiuza na zinaenda vizuri. Zinaenda kama vile phase 1 zilienda. Wow, kuna mtu ambaye najua anauliza, utaratibu ni gani? Mtu ambaye anataka kununua kwa sababu labda alipitwa na phase 1, sasa hataki kupitwa na phase 2. Utaratibu wa kununua ni upi ema? Kwanza niseme niwaambie bei kwanza. Bei ya plot kwanza, wakati tumefugua phase 2, na offer ya 299. So hiyo offer inaenda within 1 month. Ndio sasa tuelekeze ile bei ya kawaida. Wale wataweza kuchukua hiyo offer kwa huu muda watalipa na 299 within 3 months. Wale watapenda kulipa na miezi 6 ama kuendelea watakuwa kilipa na 349. Exactly. Mpenzi mtazamaji, ushasikia hivyo, 299,000. Yani hiyo tu, yani unatoa hizo and then unapata plot ambayo ni ya
50 by 100. Na kumbuka kwamba ni kwenye kipindi cha darubini ya ujenzi, na tunaye Emma wa Emmaus kutoka kwenye kampuni tajika kabisa, kampuni ya Emmaus Properties. Na mahali ambapo tulipo, Emma, umeneleza kwamba hapa kusema kweli, yani panakuwa tu vizuri tu kabisa. And then kuna wale ambao nasema labda mimi ningepata kidogo kidogo, instead ya kupata maybe 299,000 zote mara moja. Labda mna mpangilio gani kwa client huyo? Kuna mipangilio mizuri kwa wale watu hawezi kulipa mara moja ama kulipa kwa haraka. Kuna malipo ya polepole, unaweza lipa polepole, ulipe na miezi 6 ama miezi 9 ama mwaka moja, kulingana na mapato yako. Kwetu sisi kama Emmaus Properties, wewe ni kukuja kwa ofisi, unakuja tunaongea na wewe. Kama ni unaweza kulipa polepole, tunaanzana na wewe vile unakuja unajielezea. Kama unalipa na muda mrefu, hiyo payment plan iko. Exactly. Wow, nashukuru sana. Kwa hivyo kuna yani mnafikia kila mtu, yule mwananchi wa kawaida mnamfikia kabisa. Kila mtu, kila mwananchi kulingana na mapato yake amekaribishwa hapa Emmaus Properties. Na hata hii estate, kuna wale hata hii phase 1, kuna wale walilipa wanalipa polepole na wajamaliza. Na kuna wale walilipa na wakamaliza. Hao bado tumewatalishia title zao, na mid of the month of October tunaenda kuwapatia title zao. Kwa hivyo tayari hii shamba iko na title deed tayari. Unapomaliza kulipa shamba yako, unatugojea tu kama 60 days to 90 days tunakutayarishia title. Sasa hivi tumefungua hii phase 1 juzi, tayari titles zimetoka, na tunaelekeza kuwapatia wale wamemaliza kulipa shamba zao. Wow, asante. Unajua kuna wale ambao ni clients ambao nasema kwamba sisi tuko majuu na tunataka kujua vile Emmaus watatusaidia vipi kupata plots. Wengine wako Qatar, wengine wako London, wengine wako UK, wako diaspora. Bado tuna client wengi sana vile huku kama phase 2, tuna client wengi wa diaspora. Wametoka nchi baribari, wale wa Kenya wako nje. Wamekuwa wakilipa vizuri, na namba zetu wanatupiganga simu tu. Na namba yetu ni 0710-455-421. So wanapiga tu hiyo simu, ama wanaenda kwa Facebook yetu, wanaenda kwa website yetu, tutafuta na hiyo njia ya digital na wanatupata. So hata wale wanawasiliana na sisi, wale wako na wenzao wako huku, wanakuja wanawaonea plot ama wanatutrust, kwa sababu sisi kama Emmaus we are trusted people. Sisi ni watu wameaminika, na ndio maana unaona watu wakitufuata na wakipenda kuwekeza na sisi, kwa sababu sisi tukisema tunatenda. Wale wamemaliza project, wale wamemaliza kulipa project zingine, kwa sababu hii sio project ya kwanza na Emmaus. Tushamaliza project ingine kadhaa na tumepatia watu titles. Kwa hivyo watu wamekubali na wameona Emmaus Properties ni watu wameaminika, na wanaendelea kushikilia Emmaus na kuwekeza na Emmaus. Wow, asante sana. Hebu director Emma, hebu tueleze siri ni nini, kwa sababu unapata kwamba phase 1 imeenda. Phase 2 nao ndo hii mbio mbio itamalizika. Na projects ni nyingi, Emmaus Properties mmekuwa nazo, projects zinaenda tu zinamalizika. Siri ni nini? Sili ni hiyo kuaminika. Unapoaminika katika hii biashara ya shaba, kwa sababu hii nayo ni biashara nyingine, imeleta tatizo kwa watu wengi. Watu wameenda wakaekeza na kampuni hii ama nyingine, wamepata kuteseka ama wamepata kupoteza. So ukiaminika, watu wapotezi na wewe, wameona wakilipa na wanapewa title, ukiaminika hii biashara utaendelea vizuri. Lakini inakuwashinda wakati watu wamelipa hawapati title, waaminiki. Kama hapa tiare, hata tumeambia watu hata kabla upate hii title tiare, anza kujenga. Unaona hiyo kitu nayo inafanya mtu akuamini. Unamwambia proti yako ndio hiyo, umemaliza kulipa, anza kujenga. Kado unangojea katika hiyo 60 days to 90 days ushaendelea kujenga, hiyo unaona mtu anaaminika. Kwa hivyo sisi kama Emmaus tunapenda kuaminika, na tukisema tunatenda. Wow, exactly. Wow. Alafu naona kwamba
kuna watu ambao wanasema kwamba mimi nimenunua plot moja. Exactly. Na nataka kuongeza ingine na ingine. Labda kunaweza kuwa na mpango labda ashikanishwe labda zile plots zake zote. Hiyo mpango inakuwa boro na kuja kwa ofisi, tunaangalia mapu, kitaka plot mbili ama tatu zimeshikana, tutakuangalia na tunakusaidia kuchagua. Unashikanisha hizo plot. Tena ukishikanisha unapewa payment plan vizuri. Ukishikanisha mbili ama tatu, tena wewe ni mtu tunasemanga wewe ni kama gold crown member na unapata zawadi juu ya hiyo. Ukishanunua plot mbili ama tatu, wewe ni gold crown member na tunakupatia zawadi zingine, unaendelea kutembea na sisi vizuri. Wow, thank you very much. Ningependa labda uweze kurudia tena utueleze hizi plots ambazo unauza, na tena utueleze hapa mahali panaitwa vipi katika area Matu, utueleze offer ambayo mko nayo na utueleze plots watu wananunua kwa bei gani. Nitarudia tena niseme hapa ni Townview Estate Matu, na plot tumekatakata ya 50 by 100, na that is an eighth, na bado tuko na quarter that is 100 by 100, eighth that is 50 by 100, inatoka 299. Hiyo ni offer. Na hiyo offer itaenda baka mwisho wa mwezi hii inakuja. So ndio nasema watu wajinyakulie plot wakati huu kuna offer. Wow, asante sana mpenzi mtazamaji, ushasikia kuna offer hapa ndani ya Mauza Properties, wanakueleza kwamba kuja na 299,000 and then you will get a plot ambayo itakuwa nzuri kabisa, mahali ambapo kusema kweli maji iko sawa, barabara na kueleza hapa ni mahali ambapo kusema kweli we mahali pazuri sana. So kumbuka kwamba ni Mauza Properties ambao wanakuuzia plots ambazo ni nzuri kabisa. Kumbuka kwamba amekueleza kwamba title deed ziko, ukishanunua in between 60 days na 90 days and then unakusha patua title deed yako. Na kuna watu wengine ambao wanauliza, wanasema kwamba mimi naweza taka kwenda kuona hizi plots. Sijui watu wanakuja kuona plots lini. Aha. Wale wanataka kukuja kuinvest na sisi kama Emaus, siku za kuleta watu kwa shamba ni siku ya Wednesdays na Saturdays. Unapiga tu hiyo simu yetu 0710-455-421, unawasiliana na aria ofisi, unafanya booking na kuenda site ni free. Tuna magari ya kuleta watu kwa shamba, kama vile umeona hii gari tumekuja nayo, magari ni nyingi. Hata watu wakikuja per day na wengine tutawapeleka wote. Kuwapeleka ni Wednesdays na Saturdays, transport ni free. Naam, kuna yule labda ameshaanza kulipa na labda amelipa na kusema kweli atakuja kumaliza. Labda kabla amalize, kuna yule ambaye anauliza ni alizapewa nafasi labda nianze kulima hapo, labda kupanda kitunguu, kupanda mboga ama labda kufence. Sijui Emauza hapo umeshaangalia mavipi? Tumeangalia vizuri kabisa, kwa sababu sisi ni watu tunataka kushughulikia ma customers wetu. Ushaanza kulipa, ushapata agreement na sisi, wewe ni wetu na tunapelekana na wewe vizuri. Ukianza kulipa na tuko na agreement ya kulipa, unakuja tunakukubalisha ufensi plot yako. Ukitaka kulima unalima, ukitaka kwanza kumwaga material unamwaga material. Bora tunaaminiana, tutakukubalisha na unaendelea kuwekeza na sisi. Wow, mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Tuko area hii na tumefika hapa hivi kwa uthamini mkubwa sana wa Emauza Properties. Kumbuka kwamba mahali ambapo tuko mahali kuna kuwa sana, kwa hivyo unaweza kuwekeza. And then zaidi ya haya yote, mahali ambapo kuna ofisi za serikali, mahali ambapo airstrip iko hapa tu within, mahali yani chifu, yani hili iko tu sawa, makanisa, hospitali zote ziko area hii. Vile utafanya ni kuzungumza na kuzungumza na Emauza Properties. Nambari ya simu ataweza kutupatia tena. Na zaidi ya haya yote, kumbuka kwamba ukinunua hapa, I tell you, yani hapa few days to come, yani unasikia phase 1 ishakwenda, phase 2 ndo hii isimalizike kama uko pale nyumbani. So harakisha, fanya kitu, fanya mambo. Hebu Emauza, tupatie tena nambari ya simu. Nambari yetu ya simu ni 0710-455-421. Na tukimalizia malizia kipindi cha Darubini ya Ujenzi, sijui uhusiano wenu labda na serikali kwa kuhusiana na affordable housing, sijui mnapelekana vipi? Hiyo nataka manager wangu atakuja atasema, ndio aeleze watu vizuri vile mpangilio ya vile tunaendelea na serikali. Ako na hiyo ripoti vizuri na natupatia kabisa vizuri.
Wow, asante sana. Asante. Sasa ebu Emma wa Emma, sebu tueleze unapatikana wapi hapa Nairobi na labda sehemu zingine ofisi zenu. Ofisi zetu ziko Roysambu, kutoka town Nairobi town unafuata Thika Road. Ukiingia Thika Road unafika pahali panaitwa Roysambu near TLM. Nyumba inaitwa Jewel Complex, tuko fourth floor. Wow, asante yeah, sana. Yeah, tuko fourth floor. Yes, tukimaliza ningependa ueleze client wako, ueleze customers, utueleza vipi kuhusiana na hii area ambapo kuna plots ambazo ni nzuri kabisa. Phase 2 ndo sasa mshaanza kuuza 299,000. Utamueleza vipi? Safari iko vipi? Hebu mueleze, hebu mkaribishe mwanze safari pamoja, at least hata yeye aweze kuona property. Rego letu ni kuhakikisha mtu wote ama Mkenya wote ataweza kujinyakulia shamba ama kujijegea nyumba kwa njia iliyo rahisi. Na ukishikana na sisi Emmaus Property, tutaendanisha na wewe hiyo mwendo mpaka tumehakikisha umepata haki yako. Wow, asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Mimi ukueleza, lazima utaishi maisha mazuri, utaishi makao yako sawa kabisa, yani mahali ambapo ni salama kabisa. Kumbuka kwamba tumekuwa hapa kwa uthamini wa kampuni kubwa, kampuni tajika, kampuni ambayo imeweza kuidhinishwa na serikali, kampuni ambayo imekita mizizi kuhakikisha kwamba imeweza kupata ploti nzuri mahali ambapo pako salama kabisa. Ni kampuni ya Emmaus Properties, ni kwenye kipindi cha Darubini ya Ujenzi. Hadi wakati mwingine, sina lingine. Kumbuka kwamba mahali siku ingine ni Emmaus Properties. Mimi ni Francis Wairuru.